Hayo ndiyo matendo makuu ambayo Mungu atatenda katika eneo hili. Utaona makubwa kuliko hayo uliyoona. Nasema hivi. Unaweza ukashangaa. I have never prayed today. Sijaomba na huyo dada. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Unaweza ukaona kama ni nyepesi hivyo. Unaweza ukaona kama ni nyepesi hivyo, lakini nasema hivi. Sio nyepesi unavyoifikiria. Ni kweli Mungu amenuia kufanya mambo makubwa haijawahi kutokea duniani. Mungu anataka kufanya mambo makubwa haijawahi kutokea duniani. Wewe tulia uone wokovu wa Bwana. Itakuwa itashangaza dunia, maana umati utakapokuwa umeshia mguu, hakuna atakaye kuwa naomba. Mungu atakupita katikati na kufanya mambo makubwa ambayo hayajawahi kufanyika. Kwa maana nasema hivi,